Karibuni sana ndugu zetu ambao wanaendelea kufuatilia kwenye TV yetu ya Lameck TV, na sisi tunaitwa kwa majina kama gisi unavyotufahamu. Mimi kwa majina, mimi peke yangu hapa naitwa Joseph Masudi Kemo, na huyu ambaye unayemuona yuko kwenye nafasi yake ya cameraman anaitwa jina la Andrew Malexi. Kwa hiyo hapa tumefika ni mahali ambapo unaita Katuza. Kama gisi unavyoona hapa ni Katuza, mahali ambapo lipo, na nimekuja kumuona huyo ambaye anaitwa Big One. Huyo Big One nimesikia mtaani kwa nasema mambo ya Big One. Sasa nataka nije kumuona mimi peke yangu kwenye macho yangu ya kinyama, ili nipate kumuona huyo Big One kwenye ofisi yake. Kwa hiyo ndugu zetu ambao wanaendelea kufuatilia kwenye TV yetu Lameck TV, na sasa tunakwenda kuingia kwenye ofisi ya Big One. Odi? Ndio, jambo. Jambo yenu. Mpo salama? Salama. Ndio, asante sana. Ndugu yetu ambaye anaendelea kutufuatilia kwenye TV yetu ya Lameck TV, kama gisi unavyoniona hapa, nimeingia kwenye ofisi ya Big One. Big One njoo huyu ambaye tunataka kuzungumza naye. Nyinyi ambao mnaendelea kutufuatilia, tizama hapa nimeingia ndani. Wakati kumbuka nilipozungumza na nyinyi nilikuwa nazungumzia niko nje ya ofisi ya Big One, lakini kwa sasa niko ndani ya ofisi ya Big One. Kama gisi unavyomuona yeye tayari tena nimefika hapa bila hata kumwambia kwamba leo nitafika. Yaani nimekuja kumsurprise, wala ajui kile ambacho mimi nitakwenda kumwambia hapa. Kwa hiyo kama gisi unavyomuona, huyu ndio ambaye anayemiliki ofisi nzuri hii ambayo unaiona. Ndugu yangu, kama gisi unavyomuona, tunataka tuzungumze naye kwa sababu tumesikia mambo mengi yanasemeka huko mtaani. Kwa sababu Big One na biashara sijui mahali ambapo yuko au sijui mambo mengi, lakini mimi sitasema yote yale, lakini nimekuja hapa kwa sababu ya kuhakikisha yale ambayo tulikuwa tunasikia mtaani kuhusu ofisi hii. Kwa hiyo asante sana. Kama gisi unavyoona, ningependelea sana wa ndugu zetu ambao wanatufuatilia kwenye Lameck TV wamuone Big One. Karibuni sana watangazaji, karibuni sana. Asante sana kabisa. Ndiyo, tumekaribia ndugu yetu Big One, mheshimiwa wetu, na tunasema asante pia na sisi kwa sababu umetukaribisha. Ndio. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunafika kwenye ofisi zingine huko wanatoka kusema sijajiandaa, sijui nini, lakini watu ni surprise. Mmekuja surprise, ila nitawakaribisha tu maana mnatumikia jamii. Ndio, asante sana. Naona tungezungumzia kidogo na wewe kwenye nafasi kama na hii, maoni matatu, kwa sababu ya ndugu zetu ambao wanatufuatilia wanataka wafahamu zaidi kulingana na kazi ambayo unafanya hapa. Sawa, hamna shida. Ndio, karibu sana. Kwenye nipo tumetoka mbali. Hapa nimefika kwenye ofisi ya Big One, na Big One ndio ambaye yuko hapa. Lakini ningependa Big One, sijui wewe ndio ambaye unatukaribisha. Sijui mimi nikae nafasi gani? Utaniruhusu kama nikae wapi? Hamna, ndugu yangu ungekalia hapa. Ningekalia hapa. Ndio, asante sana. Kwa hiyo tumefika mahali hapa, na wewe pia utaweza kukaa hapa ukatulia, tuzungumze mawili matatu kulingana na hayo ambayo tunayasikia huko mtaani. Asante sana. Kwa hiyo ndugu yetu, huyu ndio Big One. Na ukitazama hapa kuna mwingine msichana ambaye mwenyewe aliingia hapa, dada yetu, kwenye ofisi ya Big One. Kwa hiyo Big One hapa anapokea wateja mbalimbali kulingana na kazi yake. Kwa hiyo sasa, lakini hapa nataka niongee, huyu ndio bosi wetu ambaye anaitwa Big One. Ningerudia tena jambo tena, mheshimiwa. Kweli kwanza nina furaha kubwa sana kukuona. Unajua kuna wakati mwingine mtu utaweza kaitwa majina huko, lakini usifahamu huyo mtu. Sasa leo hivi nimefika, nimekufahamu kama wewe ndio Big One. Na siku hii ya leo nataka niulize, hapa kwenye ofisi yako huduma zako ziko namna gani? Nzuri sana. Nitakuwa nasema ninayo shauku kuona mnanifanyia surprise. Nafurahi na inanifanya na mimi nijisikie kwamba nakubalika kwenye jamii. Ikiwa watu wananiongelea Big One, baadhi ya wengi watanijua leo. Mimi ndo Big One, karibuni sana hapa. Huduma zangu nazozifanya, nafanya huduma za uwakala. Napokea hela, natuma hela, na nina huduma zingine ambazo nazifanya tu mitaani kama ofisi zingine za kusaidia jamii ya Zaleka vile vile. Ndio hivyo ndugu zangu, ndio kazi zangu ambazo nazifanya. Ndio ndugu yetu ambaye unayetufuatilia kwenye TV yetu ya Lameck TV. Huyu ndio Big One.
Na hapa umesikia huduma ambazo zenye yeye yuko nafanya kwenye ofisi. Na hizo huduma ni kwa sababu ya kusaidia, kumbuka, ni kwa sababu ya kusaidia jamii yote nzima ya Dzaleka. Na sio tu jamii nzima ya Dzaleka, pia hata na nje ya Dzaleka. Kwa sababu mtu aiza mteja akifika na ofisi hii, naamini kwamba hawe sijui ni mkimbizi, awe mwenye nchi wa hapa wa asili ya Malawi, hawezi akamfukuza. Wote wanapata huduma kwenye ndugu yetu huyu ambaye anaitwa Big One. Kwa hiyo ndugu yetu, nimesikia kwamba wewe huko unafanya mambo ya wakala, sijui hiyo mambo ya wakala. Nataka nifahamu hivi leo, mimi nikisema kwamba na pesa zinatoka Umarekani, Canada, sijui huko Australia, sijui nchi mbalimbali tu, hizo nchi ambazo za Ulaya, je, hizo huduma zote zinafanyika ndani ya ofisi yako? Ya, ni kweli ndo huduma nafanya hapa. Natuma hela Malawi nzima, napokea hela kutoka sehemu yoyote ile, pia na kutuma kutoka Marekani, Uingereza. Kweli hizo huduma zinafanyika hapa bila shida. Nataka kusema kwamba huduma zote zinafanyika hapa. Kuhusu nini? Kuhusu tu mambo ya pesa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unasubiria nini? Wewe unasubiria nini? Kwanza mimi hapa natoka na namba yake. Na mimi naye niko na marafiki huko nje huko. Mimi hapa natoka na namba yake. Na sijui kama kulingana na nafasi hii ambao ulipo, kuna watu ambao hawajui area, aiza maeneo ambayo yenye wewe unapopatikana. Sisi like ofisi kuu yetu inapatikana Katuza. Tuko Katuza. Ukifika Katuza ukiulizia kwa Big One, Katuza nzima ukiuliza kwa Big One ni lazima watakufikisha. Pia tuna zingine ofisi zetu ni like tuna ofisi 3 zingine. Kwa ajili ya ambao wako Kawale, wako zingine zone, kuna ofisi nyingine inapatikana Kawale pale, ambapo nayo tunafanya nayo kazi, ila kuna mtu mwingine ambaye anatumika under control yangu. Inayo ni ofisi ya Big One vile vile, inaandikiwa majina yetu ya Big One Man Service. Sikia jinsi Big One anavyosema. Mimi nilikuwa na wazee, kuna ofisi moja tu. Sitakudanganya. Mimi mwenyewe hapa Big One anahitaji kazi. Kumbe wewe hapo kuna ofisi nyingi. Jamani, nataka Big One alipe kazi, sio hii tu. Kwa hiyo anasema kwamba ofisi ambayo iko naye sio hii moja. Kumbe yuko na ofisi kama 3 kama ngapi ambazo zenye zinaandikwa Big One. Yaani wewe ambaye uko hapa kwetu Dzaleka Camp, ukiona ofisi inaandikwa Big One, ujue kwamba mhusika wa hiyo ofisi ndio huyu ambaye tunaizungumza naye hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa sababu hii yote, kumbuka, ni kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo ningependelea zaidi, kuna watu ambao wanataka kumfikiria Big One, wanataka wamuone Big One, wanataka wapate namba ya Big One. Kwa hiyo Big One, tungeomba zaidi huyu ndugu ambaye anayetufuatilia, Mungu wangu, mimi nimependa kabisa huduma zako. Peke yangu nimependa huduma zake. Jamani, wewe unasubiria nini kumuona? Ili Big One apate kuhudumia. Ningependa Big One umsaidie namba huyo ambaye anayesikia sauti yako. Angepata tu namba ya mahusiano tu. Ya, kweli kabisa. Yaani hapa Big One iko nafanya huduma. Hapa mimi naamini hapa kuna huduma nzuri ambazo ziko zinafanyika hapa kwenye hiyo ofisi ya Big One. Lakini bado angaliki busy ndio kwa maana tunamuona kwamba una kama kisi unavyoona Big One bado angaliki busy kidogo, na hapa nimekuja special kwa sababu ya kuzungumza naye. Kwa hiyo bado anahudumia wateja. Wanakuambia sema customer is a king. Ni lazima kwanza atumie kwanza huduma zake kwa wateja ambao unaoona kwenye screen yako. Kwa hiyo sisi tutawaletea mambo mengi sana. Hii Lamek TV sio mchezo. Inafika popote pale ambapo unataka wewe ifike, itakufuata tu. Alafu Lamek TV hata mambo ya usutu, acha nikwambie, hata usutwa tutakuletea. Alafu sio usutwa tu, acha nikwambie, kuna mambo mengine kama unataka sijui kuna birthday, sijui kitchen party, sijui mambo mengine ambayo unataka wewe preparation jamii ya Dzaleka ipate kufahamu mambo ambayo yanafanyika kwenye nchi mkambi yetu hii. Ona Lamek TV. Acha nikwambie,
namba ya huyu ambaye anaitangaza hapa, hata nikupatie kwenye screen yako, unaandika hapo 099 84 70 583. Lugha ingine ambayo tofauti na Kiingereza ni ambayo ni 099 84 70 583. Big One hapa jana nilichukua namba hapa hivi. Niambia bwana, wewe namba hii inachukua pesa kutoka Kongo. Kwa hiyo nafika hapa nauliza kama imeshafika ama haijafika. Anaambia kama silipo haijafika, mimi sijui. Kwa hiyo bwana Big One, ile imeshafika. Silipo haijafika, waambie wasukume silipo. Itahudumiwa tu vizuri sana. Kwa hiyo nikope kwanza 3,000 hapo niemelee watoto. Ikifika hiyo hebu subiri kwanza. Maana unataka kumaanisha kusema kwamba wewe nani mteja wa Big One hapa? Ameipa namba jana hapa jioni. Yaani jana wewe hiyo namba ulifahamu na nani alikuelekeza mahali hapa? Mimi najua tu kwa sababu ni quartier yangu na ni zone Katuza. Najua hapa ni aje na retrieve price kutoka sehemu yote ile. Kwa hiyo nataka nikope 3,000. Kwa hiyo ndugu yetu wewe ambao unatufuatilia, tizama, niko nazungumza hapa, bado wateja wanakuja hapa, wanasema kwamba sema huyu anapana pesa, tena anapana pesa vizuri kabisa, katika hali ambayo yenyewe iko sahihi ya kufurahisha wateja. Tizama, watu wako kutoka wanaingia, huyu naye anasubiria huduma yake kutoka Big One. Kwa hiyo hapa mambo yote ni shwari. Ukimwona Big One, ukifika kwa Big One, yani ujue kwamba hapa umepata nini? Umepata suluhisho yako. Asante sana. This is Lamek TV. We love you. Ya, kama alivyosema mtangazaji Joseph, hizo ndo namba zetu ambazo tunapatikana. Unaweza kutupigia muda wote, ziko kwa kawaida, na WhatsApp pia ni hiyo namba. Karibuni sana wateja wetu, mtupigie masaa yote ile, si tuko hewani kabisa. Hapa ndugu yetu Big One, yeye ameandaa kila kitu kwa sababu ya kumfikia wewe mteja. Hapa kama kitu unavyoona, tuko na kadi mbalimbali. Hii ni business card. Hii ni manamba mbalimbali ambazo yuko anatumikisha kama jinsi unavyoona. Hii ni namba ya Kongo kwa wale ambao wanaishi Kongo au wanataka kutuma hela yao Kongo. Wengine ambao wako Kongo unataka kutafuta namna gisi utakapopata namba, hapa yeye yuko na nini? Yuko na hii namba. Na vile vile kuna wale ambao watu ambao kutuma hela Tanzania au wanataka kupokea hela kutoka Tanzania. Hizi ni namba ambazo ziko hapa. Yeye yuko na business card, yani amejiandaa, sio kiurahisi. Mimi nimetembelea ofisi mbalimbali lakini sijaona maandalizi kama gisi haya ambayo maandalizi ambayo Big One yuko anayafanya hapa. Kwa hiyo asante sana, hata niseme endelea kufuatilia Lamek TV.